Karibu Vespam Channel. Ufugaji wa nguruwe ni wito. Tunaposema kwamba ufugaji wa nguruwe ni wito, tunamaanisha kwamba ufugaji wa nguruwe si kazi ambayo inahitaji nguvu, si kazi ambayo inahitaji pesa, ila ni kazi ambayo inahitaji uvumilivu, ni kazi ambayo inahitaji upendo, ni kazi ambayo inahitaji maarifa, ni kazi ambayo inahitaji kujitoa pia. Nishawahi kutembelea mfugaji mmoja ambaye hapa Tanzania ni mfugaji mkubwa tu wa nguruwe, ambaye nitembelea nikamuuliza kwamba kwa nini wafugaji wengi ambao tunasema wafugaji wadogo wanafeli kwenye ufugaji wao. Akaniambia kwamba watu wengi wanaanza ufugaji baada ya kuona faida ya mtu fulani amepata faida, au ufugaji wa nguruwe umemtoa, ndo na yeye anaamua kuanza ufugaji kulingana na ile hamasa ya mtu fulani ameiona. Akaniambia kwamba kati ya vitu vya msingi kwenye ufugaji wako unatakiwa ujue kwamba ufugaji wa nguruwe ni wito, kwa sababu si kila mtu ambaye unamuona hapa duniani au hapa nchini Tanzania atafanya hiyo kazi ya ufugaji, jambo ambalo sio sahihi. Basi nataka nikueleze kwamba unapotaka kuanzisha ufugaji wa nguruwe unatakiwa ujiwekeze katika nyanja tofauti tofauti. Kwa nini tunasema kwamba ufugaji wa nguruwe ni wito? Ufugaji wa nguruwe ni wito kwa sababu kuna mambo ya muhimu au ya msingi ambayo unatakiwa uyatambue, ambao hayo mambo yatakujulisha wewe au yatakupa wewe uimara wa kufanya hiyo kazi. Mwanasaikolojia mmoja nchini Marekani aliwahi kusema kwamba njia mojawapo ya kufeli ni kuacha kufanya. Kwa hiyo kama mfugaji ulianza ukaacha, hapo umefeli, kwa sababu unahitaji hamasa au unahitaji kitu kingine cha kufanya unyanyuke tena ili uendelee kufanya. Kwa the one way to fail is to quit. Kwa ukitaka kufeli, we acha kufanya. Lakini mimi kama mshauri wako wa karibu, mfugaji wa nguruwe mwenzako na mhamasishaji wa ufugaji wa nguruwe nchini Tanzania, nataka nikwambie kwamba kufeli si tatizo. Kufeli si tatizo. Changamoto ambazo unazipata kwenye ufugaji wako, hiyo si sababu ya kufanya wewe uache kabisa ufugaji wa nguruwe. Hiyo mimi nasema kwamba kama wewe uliacha kufanya ufugaji wa nguruwe, basi unatakiwa uanze tena upya, uamke tena upya. Sio kwamba sisi ambao tunafanya ufugaji wa nguruwe changamoto hatupati ndio maana tunafikia hapa. Hapana, changamoto zipo, lakini tunapambana na hizo changamoto hadi tunafikia uwezo sasa wa kufanya hadi kufikia hii sehemu ambayo tumefikia. Nataka nikwambie sababu ambazo ninasema kwamba ufugaji wa nguruwe ni wito. Sababu ya kwanza, ufugaji wa nguruwe ni wito kwa sababu tunasema unatakiwa ugaramikie maarifa. Wafugaji wengi wanaanza ufugaji wa nguruwe bila kujua kuna maarifa ambayo unatakiwa uyatumie. Kabla ya kwanza mimi ufugaji, nilimtembelea mtu wangu wa karibu nikamuuliza kuna vitu gani ambavyo natakiwa nivitambue kabla sijaanza ufugaji. Akaniambia kitu cha kwanza kabisa, hata kabla ya mtaji hujapata unatakiwa uwe na maarifa. Maarifa ndio yanakufanya wewe uwe na uwezo au nguvu ya kufanya hata kama changamoto zinakuja. Wewe kama mfugaji, maarifa utayapata wapi? Maarifa unayapata kupitia video mtandaoni. Maarifa utayapata kupitia kwa kusoma vitabu tofauti tofauti za wafugaji. Maarifa utayapata kwa kuwatembelea wafugaji ambao tayari washaanza ufugaji. Maarifa utayapata kwa kupitia semina ambazo zinafanyika nchini Tanzania. Hiyo ni njia ya kupata maarifa kabla hujaanza hata ufugaji wako. Kuna ndugu yangu pia ambaye ni mfugaji wa nguruwe alishawahi kuniuliza kwamba je, wewe unawezaje kuanza ufugaji kwa gharama kidogo kabisa, lakini unawezaje upload au kufanya video mtandao? Nikamwambia mimi kabla sijaanza ufugaji nitakiwa nijue kwamba ufugaji natakiwa nifanyie wapi na natakiwa nianze na kiasi gani. Mtu huyo akaniambia kwamba hauwezi kuanza ufugaji kwa kuwa na pesa kubwa. Pesa nyingi haiwezi kaja hivyo hivyo, kwa sababu kadri ya pesa inavyozidi kuwepo matumizi pia yanaongezeka. Na ninanukuu msemo mmoja wa hayati Rais wa Tanzania Joseph Pombe Magufuli. Aliwahi kusema kwamba ukitaka kujenga nyumba usisubirie hela kubwa, maana ukisubiria hela kubwa hata hiyo ndogo uko nayo itakuwa shida sana kuitunza. Kwa hiyo ukitaka kufanya kitu usisubirie uwe nacho kingi hicho kitu. Fanya tu kwa hicho kidogo, hata kama ni nguruwe mmoja. Najua nguruwe mmoja baada ya mwaka mmoja utakuwa na nguruwe wengi sana. Kwa hiyo ni sababu ya kwanza ambayo nasema kwamba ufugaji wa nguruwe unahitaji ni wito. Sababu ya pili ambayo nasema kwamba ufugaji wa nguruwe ni wito kwa sababu una hatari zake. Kwenye ufugaji wa nguruwe kuna hatari ambazo zinatokea. Kwa mfano, hatari kubwa ambayo inafanya wafugaji wengi waache kabisa wengine au wengine
wapate mtikisiko wa kutoendelea kufanya. Hii kwenye ufugaji wa nguruwe kuna hatari zake. Kwa mfano, katika magonjwa, kuna magonjwa mengi sana ambayo yana affect nguruwe, lakini tunajua obviously nguruwe waga ni mgumu sana kupatwa na magonjwa, lakini akipatwa na magonjwa waga ni mwepesi sana nguruwe kufa au kupoteza maisha. Sasa wewe kama mfugaji, tambua hizo hatari ambazo utazipata hata kabla ya kuanza ufugaji. Hatari nyingine ambazo utaipata kwenye ufugaji wako wa nguruwe ni hatari ya masoko. Masoko yanabadilika kila saa, kila wakati, kila muda. Unaweza ukaanza ufugaji wako ukakutana na hatari au changes za masoko au gharama za kuuza nguruwe wako. Hiyo itakuletea wewe upate hasara. Kwa hiyo wewe kama mfugaji, tambua hizo risks au hatari ambazo utazipata kwenye ufugaji wako. Sio kwamba unapoanza tu ufugaji wako faida utakuja upate moja kwa moja. Unatakiwa utambue pia hatari gani ambazo utazipata kwenye ufugaji wako. Kama hayo magonjwa tunasema, kuna magonjwa ya kuharisha kwa nguruwe, kuna magonjwa ya homa ya nguruwe ambayo ilianza huko mwaka 2017, ilisumbua watu wengi sana, lakini still hadi sasa hivi sio kwamba haipo, inapatikana, lakini kutokana na adaptability ya mifugo wetu inajikuta huo ugonjwa upo kama umepotea. Kwa hiyo unatakiwa utambue pia kwenye hatari za magonjwa. Sababu ya tatu ambayo nasema kwamba ufugaji wa nguruwe ni wito, sio kwamba kila mtu atafanya. Ni sababu ya kujiepusha anasa. Kwa sababu gani? Unapoanza ufugaji wa nguruwe, kuna wengine kutokana na bahati tofauti, mwingine ataanza moja kwa moja na atapata faida kubwa, kwa sababu hapo kwenye ufugaji wa nguruwe inatokana na maeneo unapokaa. Mwingine kuna chakula kinapatikana kwa wingi, kwao akija kuuza mifugo wake anapata faida ambayo ni kubwa. Kwa hiyo kishapata hiyo faida, anaona hapa sasa tayari natakiwa nianze kutumia hela. Kwa wewe kama mfugaji wa nguruwe ukiendekeza sana anasa au tuseme kwamba vitu vile vinavyokupa raha kwa muda huo, wewe ujue hiyo ni sababu moja wapo ya kufeli kwenye ufugaji wako. Kwa sababu gani? Hautowaza kukuza, hautowaza kuendeleza ufugaji wako. Ile faida ambayo inapatikana utakuwa unaipeleka kwenye anasa. Kuna mtu mmoja nishai kumsikiliza anasema kwamba kwenye kampuni kuna hela ambayo ni ya kampuni, kuna hela ya kwako binafsi wewe manager wa kampuni. Kwa kampuni kuna hela yake, ambayo hela ya kampuni, kwa mfano wewe mfugaji, kuna hela ya farm, ambayo hiyo hela ya farm inajulikana. Hela ya farm tunajua farm haina msiba, haina mgogoro, haina sherehe. Kwa hiyo hela ya farm itabaki bado ile ambayo ushaiweka. Kwa kuna hela ya kwako wewe. Unapouza sasa mifugo wako na kupata faida, unatakiwa ugawanye hela yako, asilimia kadhaa zinaingia kwenye farm, asilimia kadhaa unabaki nazo wewe kama mhusika wa farm kwenye matumizi yako ya tofauti. Napenda pia kunukuu msemo wa, nilimsikiliza Mheshimiwa Waziri wa Vijana wa nchini Tanzania ambaye anaitwa Mheshimiwa Dr. Joy Nathan Nanauka. Aliwahi kumsema kwamba kuna profesa mmoja anaitwa Walter Mshei wa nchini Marekani, aliwapa watoto pipi, akawaambia kwamba hii pipi ukikaa nayo masaa kadhaa, nikikukuta nayo hiyo pipi na kuongezea nyingine. Hao watoto akaacha, akawafungia ndani, baadaye akaenda na shughuli zake. Aliporudi hao watoto aliwakuta baadhi washakunywa tayari hizo pipi, alafu wengine bado wanazo. Hapa inakuja point ya kwamba delayed of gratification. Tunaposema delayed of gratification, unajinyima vitu vinavyokupa raha kwa wakati huo, ili baadaye baada ya miaka kadhaa zije zikupe faida, ambao hapa sasa ni kujinyima zile anasa ambao sio lazima ufanye. Usipofanya hazikuletei madhara kwenye mwili au kwenye maisha yako, ni kujinyima ili upate faida kwenye ufugaji wako. Unatakiwa uepuke pia anasa ambazo zinakufanya wewe uharibu mfumo wako wa ufugaji. Nimefikia mwisho wa video hii na toa shukrani zangu za dhati kwamba umenisikiliza, na usisite pia kutoa comment au maoni kwenye video hii kwamba ni nini umejifunza, au kwenye ufugaji wako wa nguruwe ulipitia changamoto gani, ulipitia magumu gani, au bado unaendelea kupitia changamoto gani, ili tupate kushauriana zaidi kuhusu ufugaji wa nguruwe. Shukrani sana, tukutane katika video nyingine.